Neti hamna. Barabara kutoka Morogoro kuelekea Mkurugenzi na hiyo inatupa shida. Okay. Baada ya kukatika udongo wote huwa hapa umetoka, ukatengeneza shimo la mita 26.5 na kina cha mita 15. Ndio baadaye sasa kushirikiana na Lamkimbiza TANROADS yake wakatafutia makarabati mawili ambayo tumezika, ambayo ni urefu wa mita 15. Lakini Mheshimiwa Rais, mvua za jana haya makarabati maji yaliyopita yalikuwa zaidi ya 75. Kwa hiyo kidogo yangejaa. Ndio sababu ili eneo hili likaushwa. Yalikuja muda wa 1:30, lakini mpaka 2:30 kaya yametoka, tukarudishia mawe. Baada ya masaa mawili magari yakaendelea kupita kama kawaida. Kitu ambacho tumeamua kukifanya leo asubuhi, sasa tunapanua eneo hili. Mheshimiwa Rais, naomba nikuonyeshe. Tunataka tupanue ili liwe mita 20. Tutaweka box culvert za concrete pisi 12 ambazo zitakuwa na upana wa mita 20, kwa sababu hizi za nyuma huku zina mita 3.5. Kwa hiyo upana wa mita 7, hata kama yana pressure ikifika hapa kwenye upana wa zaidi ya mita 20, ni lazima maji pressure itapoa. Malengo yetu ni kwamba hadi inafika saa 12 haya tuwe tumeshayazika na turudishie udongo na turuhusu magari kupita. Wakati huo Mheshimiwa Rais, hapa tuliposimama tutapavunja tena ili tuweke makarabati kama haya tuliyoweka hapa. Malengo yetu kwa muda, tunataka eneo hili ndio liwe kuwasilisha. Chief Executive, now I rest. Mheshimiwa Rais, maji yaliyokuja tarehe 2 mfanyeje ya mwezi huu yalikuwa ni mengi kuliko yaliyokuwepo huko nyuma. Kwa hiyo alikuja akaliondoa kava tuliko hapa juu kwenye daraja la mita 3, likaliondoa na endelea kueleza na upana na depth ya mita 9. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikabidi tuanze kama ilivyosema Mheshimiwa Waziri, kutafuta namna ya kuhakikisha kwamba maji haya hayazuii magari kuvuka kwenda sehemu nyingine, na tulifanya hivyo tukitegemea kwamba maji yakipita kule then huku yanatawanyika yakaondoka, tukaweka drip. Shuti kwa kwa.
Yuko wapi injinia? Hata sio mfugaji yoyote. Hawa hawataki kuja. Hata wewe katibu mkuu. Hapa kuna mlima. Mpaka kule kwenye kona. Na hapa kuna mlima. Katika mto huu ni mahali gani ambapo ni the shortest distance? Nataka mnisaidie tu maswali yangu. Ni eneo hili mheshimiwa. Kwa hiyo hapa panaweza pakaa na shortest distance. Ndio. Sasa kama ni shortest distance, palikuwa na ugumu gani kutengeneza diversion ya kutumia grader mkalileta mpaka hapa, mkachonga hapa, mkaweka hii the shortest distance ambapo pia huku kuna mawe? Engineer nani? Huu mto mliuzungukia pote mkajua which is the shortest distance ambapo ni more stable. Mheshimiwa, mto tuliuzunguka wote. Ila tulitaka kujenga ndani ya hifadhi ya barabara. Ndio maana tukajikita zaidi upande wa hifadhi ya barabara, lakini nakubaliana na wewe kwamba hapa na kwa sababu kuna kingo nzuri za mawe pangefaa kabisa kujenga daraja. Sasa mliona ugumu gani tangia siku hizo 7 zote, na wewe ni engineer na masters unayo? Kule ni pagumu, kule kuna mlima na huku kuna mlima. Palikuwa na ugumu gani kukata lile barabara pale? Ukaweka grader, likaja likagota hapa na hapa likagota, likaenda mpaka pale likapiga kona, patakuwa pameongezeka hii semseko. Mkaweka daraja hapa, ikawa ndio diversion yenu na ikawa permanent one. Hawa wenye mahindi mkawalipa fidia kidogo. Palikuwa na ugonjwa gani? Hapana ugumu Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini hamkufanya kabla hamjatengeneza hiyo diversion? Ninyi hamkujua kwamba mnaweza mkapata the shortest place kwa ajili ya kujenga mto, kwa ajili ya kujenga madaraja yenu? Ninyi si maengineer au hapa hapafai? Kwa sababu mimi nilitegemea kabla hamjafanya chochote mngekuwa mmekuja na kufanya survey, mkaangalia stability ya eneo lenyewe. Jamani, nauliza engineer. Ninyi mnijibu tu. Mimi sio engineer. Mheshimiwa Rais, hapa inawezekana. Kwani mna muda gani daraja tangu likatike? Nilikatika tarehe 2, leo ni siku ya 14. Kwa hiyo inachukua muda gani siku hizi TANROADS na Wizara ya Ujenzi kudecide? Badala ya kuhangaikia eneo ambalo lenye spani kubwa. Analesi jamani, maengineer mko hapa na wewe ni engineer last. Nataka mtusaidie, mnieleze tu mimi layman. Sasa wote ni kazi ya barabara wakati mnatafuta solution kwa ajili ya watu wanaopata shida. Na hata pale kuna mawe. Mheshimiwa Rais, niombe tu revisit hii ili tufanye maamuzi leo tuangalie sehemu ambayo inaweza kawa more permanent. Limekatika tangu lini? Tangu tarehe 2 mwezi huu wa 3. Na leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 16. Kwa hiyo kuanzia tarehe 2 mpaka leo tarehe 16, maana yake limechukua siku 14, wiki 2. Maengineer wote wa wizara yenu hawajachukua decision. Hapo kuna njia ya kupandia. Na kule mmeshacheki huo mtu. Jamani, mimi niwe najibiwa huko na maengineer. Huko chini mmeshacheki. Maengineer hawapo.
Huko chini zaidi ya mto mmeshacheki? Kule chini kwa ujumla tu, Mheshimiwa Rais, ni kwamba hii eneo hatukulitembelea tu. Huko kuna nini kule? Wapi Mheshimiwa Rais? Huko. Huu ni mlima. Na ndio tulikuwa tunachukua kikosi. Sasa palikuwa na ubaya gani kusukuma huo mlima, yale mabaki yatakayokuwa yamebaki yanakaa hapa, alafu mnatengeneza daraja lenu hata kama ni box culvert? Hakuna ubaya Mheshimiwa Rais. Sasa kwa nini hamkufanya? Ni udongo tu Mheshimiwa Rais. Mkutumia sasa mkatengeneza diversion the simplex. Tuombe msamaha Mheshimiwa Rais, tunaanza kufanyia kazi sasa hivi. Mimi sijawaambia mfanyie kazi. Inawezekana mawazo yangu ni ya kijinga. Hiyo ndio eneo ambalo ilikuwa ni barabara, tulikuwa tunafikiria kikosi. Sogeni gari zuka. Alikuwa injinia hapa.
ikisharudishwa na hapa ameleta injini nyingine kuja kuhamisi, lakini kwa ajili ya daraja hili anaitwa injinia mkuu. Unasema aliyekuwa injinia hapa hayupo? Mheshimiwa Rais hayupo, amerudishwa makao makuu TANROADS Dar es Salaam. Mmemrudisha makao makuu kwamba amefanya kazi nzuri mno hapa, ili kusudi akasimamia makao makuu kwa ajili ya nchi nzima au kwa ajili ya nini? Mheshimiwa Rais, tulipotembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo aliyoyatoa kwamba huyu aondolewe hapa, arudishwe, apelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati sasa hili anaweza kalijibu mtendaji mkuu Injinia Mfugala ambaye kwa sasa amemrudisha yuko makao makuu TANROADS. Sasa mtu ameshindwa mkoani, unampeleka makao makuu ili kusudi akasema amepata promotion. Haya, swali la pili, ni nani anayehusika na maintenance engineer au mkurugenzi pale TANROADS? Mfugala. Mwite aje hapa, nitauliza maswali yote, najua yuko hapo wewe engineer. Alikolapsi. Wala hiyo sio sababu. Jibu maswali yangu. Kolapsi watakupeleka hospitali. Nataka niulize, wewe ni engineer wa maintenance, si ndio? Ndio mheshimiwa. Tanzania nzima. Ndio mheshimiwa. Kwa ajili ya TANROADS. Si ndio? Ndio mheshimiwa. Hii barabara ulikuwa umeshaicheki hii daraja na kwa watu wako unaowasimamia wa TANROADS katika mkoa wa Morogoro? Hii huwa tuna utaratibu kwamba regional manager ana utaratibu wa kuna masite agent wanaosimamia kila shughuli za kila siku na wanatuletea taarifa, lakini kwa hili walikuwa hawajatuletea. Kwa hiyo injinia wa mkoa wa Morogoro hajakuletea taarifa kwamba kuna problem kwenye daraja hili, si ndio? Ilikuwa haijaja. Fedha za sport improvement, routine maintenance na za maintenance kwa ujumla kupitia mfuko wa barabara, yani the road fund, zinatumwa kwa regional manager. Tuliwatumia na kwenye release namba 7 tuliwatumia special kwa ajili ya emergency bilioni kama 3 na kitu. Kwa hiyo daraja hili limekatika wakati wana bilioni ngapi? 3 point something. 3 point something Kwa emergency. Kwa emergency. Ndio. Sasa kwa nini hawakufanya hili unavyofikiria wewe kama mkurugenzi wa maintenance wa TANROADS yote? Kwa kawaida watu walileta emergency tukawaletea. Kwa hiyo shughuli za kila siku ni wenyewe walitakiwa wazifanye, lakini sisi wakisha kuletea mara moja kama kuna shida kwa tunaenda. Kwa mfano kama Tanga lilipoharibika, mimi nilienda kuwasaidia na Rukwa pale ambapo wanazidiwa tunaenda. Sasa labda niulize tu, inawezekana hapa wote hawa ni wasafiri? Ndio mkuu. Na mmesema hili daraja limebomoka tarehe 2. Ndio. Leo ni tarehe 16. Ndio. Siku 14. Hii ni barabara ambayo ninyi mmeiclassify kama trunk road, si ndio? Ndio. Na kwa vile ni trunk roads, maana yake maintenance na routine maintenance na sport improvement wanapata 100%, si ndio? Sasa kama wanapata 100% kutoka kwenye fedha za walipa kodi za mfuko wa barabara, kwa nini hili mpaka likafikia mahali likapelekwa na maji wakati pesa wanazo na regional manager mnaye na mainjinia ambao wanakwenda kukagua, ambao wanatakiwa kukagua madaraja yote kwenye eneo lake? Kwa mfano wa Morogoro anatakiwa akague madaraja yote pamoja na barabara na hali ya barabara, na kwamba kama yameanza kuingia maudongo akague yatoe, kama daraja au culvert limeziba ayafukue zile sluji ili kusudi maji yapite. Kwa maana nyingine hapa hawakufanya hivyo. Unaweza kukubaliana na mimi? Kwa kuwa hata taarifa kutupa, lakini walivyotupa tu sita. Umesema kazi hizi ni ya regional manager au ni kazi yako wewe?
ni regional manager anakuja. Sasa ndio maana nasema regional manager maana yake hakutimiza wajibu wake. Ndio mheshimiwa. Wewe nieleze tu openly, don't hide anything. Kwa kweli hakutimiza. Maana yake angetimiza wajibu wake, hili daraja lisinge katika. Ni kweli mheshimiwa. Na kwamba na wewe maintenance engineer wa nchi nzima, na wewe kutimiza wajibu wako kukaa unamuulizia huyu barabara ikoje. Mimi kwa kawaida wakishaleta tu taarifa. Maana yake na chief executive wako Mfugale naye hakutimiza wajibu wake. Na it implies, sisi mmechukua mathematics. It implies kwamba waziri naye hakutimiza wajibu wake. Nataka tu mnisaidie mimi. Mheshimiwa, tulipopata tu taarifa tukahamia. Kuhamia sio issue. Issue ni barabara kukatika. Tena hili sio daraja. Hii ni culvert. Tunakubaliana? Ndio mheshimiwa. Hii ni culvert. Na Tanzania nzima ina maculvert mangapi? Mfugale. 13,000. Sasa kama Tanzania nzima ina maculvert 13,000, ma regional manager wa maeneo mengine nao wangeachia maculvert yao yakakatika, maana yake barabara nchi ingepitika. Na kuna mikoa kama 6 ambayo pamoja na mvua zote zilizonyesha hawakufesi matatizo haya. Mimi nafahamu, including Lindi pametokea mafuriko yakaua watu 22, lakini hakuna culvert iliyoondoka. Sasa kwa nini hapa culvert ilitokea? Ndio swali langu. Waziri, hebu nisaidie wewe, na wewe ni engineer. Ungekuwa wewe, kwa sababu mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi. Nimekaa miaka 17. Ndio Mheshimiwa Rais. Ninafahamu kila mahali. Hata hapa wakati najengwa hii barabara palikuwa na daraja lingine kule. Mkalikata baada ya daraja hili kutengenezwa. Nasema uongo? Ni kweli Mheshimiwa. Likabaki limeninginia kule kwa sababu barabara ilikuwa inapita kule. Nasema uongo? Ni kweli Mheshimiwa Rais. Sasa ndio maana nauliza wewe kama waziri wa ujenzi, tena sio waziri tu, uliwahi kuwa engineer na uliwahi kuwa regional manager. Situation kama hii unafikiria nini? Haikubaliki Mheshimiwa Rais. Kilichokuwa kinatakiwa ni kumsimamisha kazi manager wa TANROADS. Sasa mbona hujamsimamisha? Na wewe ni waziri, unasubiri mpaka waziri mkuu aje hapa akupangie, wewe upo tu unamwangalia. Maana yake ni kusimamishe wewe, si ndio? Mimi nataka mnisaidie tu. Unajua hiki kinaudhi mno. Hakuna kitu cha ovyo ambacho umekifanya Wizara ya Ujenzi kama hiki. Hii barabara ina serve the whole central corridor. Ina serve makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Hii barabara ina serve nchi ya Uganda. Ina serve DRC. Ina serve Burundi. Ina serve Rwanda na eneo fulani la Kenya kwa wale wanaopitia silari. Sasa kujifunga barabara kwa siku 14, huoni kwamba ni sabotage? Huoni kwamba ni economic sabotage? Mnatakiwa muwe ndani kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mimi nauliza tu, waziri nisaidie. Mheshimiwa, tumekosea na mimi mwenyewe nimekosea. Nitakiwa ni siku hiyo baada ya kuwasiliana na mtendaji mkuu akaniambia kilichotokea, basi ilikuwa nitamke mimi mwenyewe kwa maneno yangu kwamba nimemfukuza kazi. Mheshimiwa Rais, naomba msamaha, nimekosea. Hawa wananchi wanaohangaika na watoto unawasaidiaje? Kuna wakina mama wamelala hapa, kuna wagonjwa wanaenda hospitali. Na kwa nini mnang'ang'ania tu pale? Mimi nimeenda kule. Mimi si nimefika leo hapa. Ndio Mheshimiwa Rais. Hiyo sehemu niliyoitembelea
Huoni kwamba ina spani ndogo hata ya kutengeneza daraja? Ni kweli na ni karibu. Sasa kwa nini hamkuitumia? Mimi nimefika sasa hivi. Ninyi mainjinia mmekaa hapa siku 14. Palikuwa na ubaya gani mkaweka grader, mkapasua hapa barabara? Nikaenda nikafika mpaka pale. Tena kuna mawe. Halafu mkaweka makarabati mawili. Halafu mkapasua pale mkaenda. Watu hao wasingekuwa wanahangaika, ilikuwa kazi ya siku moja. Kwa nini hamkufanya hivi? Na ninyi wote mainjinia, mimi ni layman. Mkuu wa mkoa, wewe haya unayoyaona yanafanyika, unayaonaje kwa watendaji wako? Wewe mpe mic. Mheshimiwa Rais, hayakubaliki kwa namna yoyote. Natoka si tuje hapa kamati ya ulinzi na usalama, usiku huo huo tulishauri, lakini hatukushauri kwa maana ya kule chini. Ilikuwa ni tafuta diverge hapa ili mara watu waweze kupita. Baada ya watu waje, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na Katibu Mkuu alipokuja, tuliwaachia kazi sasa ya kitaalamu. Si tumebaki kuimarisha ulinzi wa pande zote mbili, huku na huku. Na Mungu Mheshimiwa Rais amesaidia, hakuna lililotokea kwa siku zote 14 mpaka leo Mheshimiwa Rais. Kwa kazi ya utaalamu tunaachia wataalamu wenyewe. Chief Executive wa TANROADS, daraja la kule lote lilianguka au bado kile kitani kimening'inia? Mheshimiwa Rais, daraja la kule ni la zamani, haliwezi kubeba magari haya ambayo yanapita kwa sasa. Ndio maana tuliamua kurudisha hapo na kuweka hizo culvert ili magari yote na mazito yaweze kupita hapa. Ninachouliza, liliokuwa limening'inia limekatwa lote au bado lipo liliokuwa linaning'inia? Lile halipo tena. Lile uliloona linaning'inia ilikuwa ni guardrail sahihi sawa. Lile la kule lilihamishwa wakati hii kama tushajenga. Sio lihamishwa, alignment ilihamishiwa hapa wakati hii barabara inajengwa. Kwa hiyo lile likawa abandoned. Unasema tuna makarabati mangapi? Karibu 13. 13. Kwa hiyo kila karabati itakapokuwa linabomoka tunatumia zaidi ya siku 14 tunasubiri Watanzania hawavuki. Na ninyi mainjinia mpo. Mheshimiwa, kwa hili tumetumia siku mbili. Kwa hili tumetumia siku mbili. Tarehe 2 lilivunjika, tarehe 3 tukatengeneza, tarehe 4 kama magari yakaanza kupita. Lakini tuliongezea hii la huku ili kusudi la magari yasiwe na foleni hapa. Ndio maana huoni foleni leo. Mimi jana nilipojua limekatika tena ndio maana nimepita hapa. Na nilitaka nije nikwame mwenyewe hapa. Na mngetafuta namna ya kunibeba na magari yote kupita. Hicho nilitaka kufanya, ndio maana nimepita hapa. Mkuu wa mkoa, nimekueleza mimi napita huko? Hapana. Waziri, nimekupigia simu kwamba napita huko? Hapana. Nimekuja kwa makusudi. Ili kusudi shida wanazozipata hawa wa Tanzania na mimi nizibebe. Sasa nataka niwaeleze. Wizara ya Ujenzi, waziri, pamoja na Chief Executive na Katibu Mkuu na watendaji hamjafanya kazi nzuri. Hamjawatendea haki wa Tanzania. Lakini hata alipokuja waziri mkuu kuambia kuhusu ubovu wa regional manager ambaye hakuperform kazi zake, mliendelea kumbakiza hapa. Na mimi waziri mkuu nilimtuma akiwa Tanga, nikamwambia nenda pale kwenye daraja kwa sababu mimi nimechukia mno, nikienda pale nitakwenda kumfukuza waziri na watendaji. That was my decision. Sasa yule aliyekuwa regional manager kwanza hastahili kukaa makao makuu. Mumdimoti, mumpeleke Mkoani. Na ikiwezekana mumsimamishe wafanye uchunguzi kama alifanya kwa sabotage ili kusudi apelekwe mahakamani. Kama sio sabotage basi awe demoted to the minimum task. Wala sio makao makuu. Wale masupervisor wote waliokuwa wanahusika kwa ajili ya kufanya investigation hapa wako wangapi? Wale maengineer wa Morogoro
Wako 12. Kwa hiyo 12 wote wamekuwa wanakula mshahara wa bure, wala hawakagui barabara. Wanalipwa mshahara kiasi gani? Meneja analipwa mshahara milioni 2.7. Ni nani aliyekuwa anahusika kabisa na kukagua katika seko ya regional manager? Nani ambaye huwa specifically kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwa kila mkoa? Kwa kila mkoa, kwa hii coast zone ni Dr. Kayoza. Mimi nauliza wangapi? Wana mtaja tu Dr. Kayoza. Nataka nijue ni wangapi. Dr. Kayoza yuko hapa? Hayupo, Kiriri kwenye ile daraja la Rufiji ndio anasimamia pale. Sasa kama yuko daraja la Rufiji, huko anahusikaje na kukagua? Mimi nauliza anayehusika katika mkoa. Kuna mainjinia ambao wanakagua barabara kila siku, anaangalia culvert imetoka wapi, kuna patches mahali gani, kwa ajili ya kufanya maintenance. Kuna specific maintenance engineer. Saleh ni nani anasimamia huko? Saleh. Nani huwa anasimamia hii barabara? Saleh. Unajua nataka mnieleze ukweli. Sawa. Mimi hamwezi mkandanganya. Nimekaa hii wizara miaka 17. Ni nani anayefanyaga ukaguzi wa haya? Ndio umenenepa hivi. Wewe ndio nani hapa? Mimi ni injinia wa miradi. Injinia wa miradi. Miradi ipi? Miradi ya maendeleo. Ukishamaliza mradi si unaukabidhi kwa regional engineer au unabaki nao wewe? Mimi kwa kuna miradi ya kitaifa ambayo inafanyika mkoani kwetu ambayo ni ya maendeleo ile mikali. Kwa hiyo wewe uko kwenye mkoa wa Morogoro? Niko kwenye mkoa wa Morogoro. Hili barabara ulishakuja kulikagua? Wapo technician ambao wanafanya na engineer ambaye anasimamia. Ndio nataka nitaje majina yenu, otherwise nitawasimamisha wote. Sawa. Mnanielewa lakini? Sawa. BMMS ambayo inahusika na mambo ya investigation ya madaraja inafanywa na technician watatu. Nani na nani? Ambao ni Mr. Mtware Lucas, Mr. Sefu Mtagwa, alafu wanaisubmit kwa manager. Bosi wao ni nani katika kufanya ukaguzi? Ndio wewe? Hapana, mimi wa miradi mkuu. Sasa unasimamia miradi gani? Huu sio mradi. Mimi nilikuwa nasimamia miradi ya maendeleo. Kwa mfano saizi Kidatu Ifakara nasimamia mimi kwa maana ya mimi nataka nijue ambaye huwa anatumwa na manager. Ndio hao nilokutajia, wanakuwa na timu katika BMMS, wana timu. Unajua mkoani kwetu baada ya kuondoka regional manager, huyu ambaye sasa ana act regional manager ndo alikuwa head of engineering. Kwa hiyo yeye akawa acting head of acting regional manager. Kwa hiyo somewhere pale. Kwa hiyo head wa engineering akawa nani? Ambaye anamsaidia kazi. Mimi nikawa namsaidia sasa kazi yeye. Lakini kwa hiyo taarifa za madaraja yote huu unaletewa wewe ili usubmit kwa acting regional manager, si ndio? Naam, zinakuja kwa hiyo walisubmit kuhusu damages za hili daraja. Ripoti ndio imetoka, huwa tunafanya kila mwaka, lakini ripoti ya mwaka huu imetoka. Wewe usiwe mpumbavu. Umenielewa? Ninajua ninachokuuliza. Sawa. Umenielewa? Naam. I know everything. Sawa. Barabara unapokuwa na barabara zako kwenye mkoa. Ndio. Network ya trunk road zako ni kiasi gani? Kilomita ngapi? Kwa Morogoro ni 2085. Maana yake trunk road zote ziko chini ya trunk road engineer ambaye anasimamia kuzimaintain. Ni kweli. Regional road ni kilomita ngapi? Katika hizo 2085 regional road ziko 1080. Kwa hiyo 1080 ni regional roads, zilizobaki ni trunk road. Kwa hiyo kuna engineer anaye deal na rural roads. Inawezekana ni wewe yote na trunk roads. Na unajua kwamba barabara hii leo nendeni mkakague barabara ya kutoka mpakani mwa Dodoma kwenda mpakani mwa Pwani.
wanapita hapa mainjinia wanakagua mpaka na madaraja. Wanaangalia kama daraja moja limeanza kufunikwa. Wanatoa ripoti, mnakuja mnatafuta excavator, mnatoa kama limeanza kufanya leakage mnaziba. Kilichotokea kwenye daraja hili, maji yalikuja pamoja na uchafu kutoka juu. Yakaja yakaziba. Yalikuwa yana flow, yakaleta takataka na nini yakaziba. Yalipoziba kipenyo cha kupitisha maji kikapungua. Maji yakaanza kuforce kwa sababu maji huwezi kuyazuia. Yakaanza kujaa. Na kwa sababu chini mle ya lami ni udongo ambao ni soft, ukaanza kulika. Ulipoanza kulika, ile pressure ya maji ukaanza kusukuma polepole udongo. Baadaye ikaja ikapeleka daraja lote. Maana yake ni uzembe wa mainjinia wa hapa. Sure. Tunakubaliana hapo? Sure. Sasa mnipe adhabu sasa niwape mimi. Kuanzia waziri mpaka chini, nitoe adhabu gani? Ili kusudi niondoke. Mmesumbua wananchi hao. Ninyi ni wasafiri, si ndio? Hata kama alikuwa anatembea, si ni msafiri, alikuwa amezoea kupita hapa na basikeli vizuri. Nasema uongo bana? Mnisaidie. Wananchi mnasemaje? Hebu wape maone wananchi. Nana anataka aseme, chukueni mic hapa. Kwa sababu hawa fedha wanazo. Mnanielewa? Fedha wanazo za kutosha. Lakini wametufikisha kwenye hatua hii. Hebu mpe mic mmoja azungumze. Chukua mic basi uje uzungumze. Hebu wapelekee mic hapo. Ndugu Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Patrick Enoki. Ni kwamba daraja liloharibika hapa sio kikwazo tu hichi tulichonacho na kijiji wa hapa. Bali kuna daraja liloharibika ambalo huduma zote za kijamii zinapatikana huko. Hospitali ya Belega wananchi wanapata tabu sana. Hamna mawasiliano kati ya kijiji cha Belega Mission kuja huku. Na ndio kuna hospitali tunayotegemea. Kwa hiyo nalo daraja limekatika. Hiyo barabara ya kwenda Belega Hospital ni ya Regional Roads, ni Trunk Road. Hilo liko chini ya nani? Liko chini ya Tarura. Manager wa Tarura yuko wapi? Manager wa Tarura yuko wapi? Anyway, sasa nataka nitoe uamuzi huu. Yule manager na watu wake wote waliokuwa wanahusika na ukaguzi, chief executive na wafahamu. Mmesema wako wangapi pamoja na huyu? Wako 12, wasimamishwe kazi leo. Nchi hii tuna mainjinia wa kutosha. Mainjinia ambao wako registered wako 25,000. Hawana kazi. Halafu watu wanapewa kazi wanakuja kufanya upumbavu. Kwa hiyo wale wote 12 including you msimamishwe kazi. Waziri unda katume kadogo, sio kakutumia pesa. Uchunguze effect ya hawa na economic effect iliyokuwa cause na hawa watu. La pili, maintenance engineer. Yuko wapi maintenance engineer? Wa wizara nzima wewe. Na wewe unasimama kazi. Unasema la kufanya. Kwenye release namba 7 niliwapelekea nani. Kwa nini ukuwafuatilia? Wewe utakuwa unapeleka hela tu, hujui hata zinatumika nini? Yaani kwenye
walipoleta request nikawapelekea. Sasa hawakuwa wameripoti kwamba kuna. Kwa nini ukufuatilia bilioni 3 point something umezipeleka milioni 3,000 na kitu? Yaani walivyoleta ndio ni sasa tulivyoleta tu ndio tukapeleka, hata chifu anajua, ndio sasa tukawa tumekuja. Lakini fedha si mnapeleka kila mwezi za road fund? For normal maintenance. Zilienda wapi hizo za normal maintenance? Huwa tunawapa manager wanazigawa kulingana na mahitaji. Walizigawa wapi? Kwa nini hawakuzigawa hapa kuhakikisha daraja haliendi? Yaani sasa hiyo huwa ni mipangilio ya manager. Mimi wajibu wangu kwa kweli mkuu nilitekeleza. Chief Executive Mfugare, najua unafanya kazi nzuri. Umenielewa? Nisikilize Chief Executive. Najua unafanya kazi nzuri. Na inawezekana nimekusifu sana. Nakupa warning. Ili kitendo cha namna hii cha kipumbavu kisitokee tena katika watendaji ambao wako chini yako. Waziri, this is the last warning. Nilitaka leo nikufukuze. Wala sifichagi mimi na kufukuza huku na niangalia. Kwa sababu mimi nasimama badala ya wananchi. Sitaki wananchi wangu waendelee kusumbuliwa wakati pesa zipo. Uchumi unashuka kwa sababu ya uzembe wa watu wachache tulio wakabidhi madaraka. Sasa ninataka ndani ya siku 7 issue kama hii isitokee hapa. Ninyi fanyeni mnavyojua. Kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion hiyo, kama mnatumia diversion huko, ndani ya siku 7 nataka magari yao yanapita na spidi hapa. Mna option nyingi za kufanya. Hata kule ni haya attitude. Ungeweza mkachonga kule mkapitisha kule. Unaweza mkapitisha pale nilipowaambia. Mimi mbona nimekuja tu sasa hivi nimepaona. Na ninyi mmekubali kwamba hapo ni pazuri zaidi kuliko mlipopafanya. Why? Manake ninyi hamfikiri. Tutafika lini kila siku watu tuliowapa madaraka hawatimizi wajibu wao? I hope mmenielewa. Waziri, this is the last warning. Na nataka nieleze Chief Executive pamoja na waziri. Tanzania kilomita zote mnazo dili nazo ni kilomita 35,000. Si ndio? Au ni 37,000? 36,000. Kila engineer ana eneo lake la kufanya. Na mna hela za road fund. Kuanzia leo engineer yoyote wa mkoa barabara yake ikikatika na yeye yuko kule, siku hiyo original manager hana. Wala msiulize. Barabara ikikatika ya trunk road na manager yuko kule, au ametoka Kigoma, ametoka Mwanza, ametoka Kilimanjaro, ametoka Pwani, ametoka wapi, siku hiyo muandikie barua ya kuacha kazi. Ili watu waanze kujifunza namna ya kusimamia kazi zao. Huyo mpe barua ya onyo. Usirudie. Umenielewa mkurugenzi? Mwache upumbavu. Mnavuta matumbo tu alafu kazi hamuwezi kufanya kazi za watu. Nataka mnisimamie mkuu wa mkoa, mhandisi wa mkoa wa wilaya ile ya barabara ya kwenda Berege. Berega. Naye siku 7 akalirudishe lile daraja. Kama hakuja hapa akamueleze akahamie huko. Unashindwaje kuhamia kukaa kule watu wanahangaika hivi? Watanzania tumekosa uzalendo. Fedha za road fund wanazo. Ndugu zangu wananchi, mimi niwaombe radhi kwa niaba ya hawa wote.
ninawaomba radhi. Wao hawajawaomba radhi, lakini mimi kwa niaba yao hawa wajinga ninawaomba radhi. Mtusamehe, tumekosa sana, hatutarudia. Tunawaomba radhi kwa dhati kwamba yaliyofanyika hapa ni uzembe wa wizara, na wizara ina mwenyewe tena injinia. Nilifikiri nimepeleka injinia atanisaidia. Nimewasikia wengine mmesema tuwasamehe. Nimetimiza wajibu wangu wa kuwasamehe, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, lakini wale 12 hapana. Kama ni dhambi naomba niibebe. Wale 12 lazima wasimame. Lakini niwaombe wizara, badilikeni. Hii ni aibu kwa wizara. Wizara inayoongozwa na injinia, ina chief executive engineer, ina watu mainjinia, tunalipa pesa, halafu kazi zinafanyika za ovyo hivi. Na sasa nisisikie tena kwamba kuna gari limeshindwa kupita. Mimi si nimepita. Kwa hiyo magari yaendelee kupita mpaka mwisho wa dunia. Kakaeni mtengeneze mikakati yenu. Yule injinia aliyekuwa wa mkoa, wala msimpeleke kwenye kazi yoyote. Is a failure. Hata barabara nimeicheki kutoka tu nilipotoka Pwani kuja Morogoro, nimeona hata maintenance ni ovyo tu. Pale kwenye mzani patches ni nyingi, hafanyi maintenance. Kwa hiyo unakuwa na mainjinia wengine ambao ni walaji tu. Mimi nafikiri nimemaliza. Mungu awabariki. Ndani ya siku 7 nitatuma watu wangu nihakikishe hapa hakuna gari lingine linalokwama. Mtajua ninyi mtakavyopanga. Sio lazima mfuate hiyo njia niliyowasuggestia. Inawezekana haifai, lakini nataka ndani ya siku 7 haya mambo yasitokee. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa sababu hata hayo makalvati niliyoyaona bado yako wiki. Limoja limeshabonyea. Ile circumference yake imeshaharibika. Maana yake siku yoyote likipata weight ita collapse. You will go to the same situation. Sasa ninyi mpo, mtajua wenyewe mtakachofanya. Kamati ya ulinzi na usalama, waachieni hawa, msihangaike kukaa hapa. Kashughulikieni kazi nyingine. Waliomba wanajeshi niwalete hapa, nimekataa. Siwezi kila kazi naleta wanajeshi wangu, wakati mainjinia wapo wanaolipa mshahara. Kwa hiyo hapa wanajeshi hawaji. Waache wafanya kazi zao za kijeshi. Ila wakiferi, wakiona hawawezi, niteue waziri mwanajeshi, niteue katibu mkuu mwanajeshi, chief executive mwanajeshi, maintenance engineer mwanajeshi, paka hata wakufagia ofisi niweke mwanajeshi. I hope hamtanifikisha huko. Jamani, asanteni sana kamati ya ulinzi na usalama, na washukuru. Mungu awajalie. Last, hakikisha wewe ni engineer Kalobero. Hakikisha engineer wa TARURA anashughulikia hilo daraja lililozungumzwa na wananchi hapa. Pelekeni fedha ambazo ni za emergency zikafanye kazi hiyo. Haya, asanteni. Wananchi, asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni. CCM oye. Naona kuna mwana CCM hapa. Wewe ni nani? Hebu zungumza kidogo bana. Mpe mic huyu mwenyekiti wa CCM kidogo. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Kilosa, kwanza tunakushukuru sana. Utendaji wako unaonekana wazi bayana, hauna fitna. Hivi tunakupongeza kwa kazi nzuri. Pia tunakuombea Mungu aweze kukupa umri mrefu na kufanya kazi ya Watanzania inayokubalika kama hii. Vile vile mwenyekiti wetu wa chama, ni kuombe rais wetu, katika kata yangu ya Magubiki kuna tatizo moja, tuna theater ambayo iko kwenye hatua ya msingi. Sasa ni mwaka wa 4. Tuna kituo cha afya ambacho kinatumiwa na kata 4. Kwa hiyo huduma pale ni hafifu, hasa kwa wamama wazazi.
imekuwa ni shida. Tunaomba msaada wako mheshimiwa. Asante sana. Hizo hela za halmashauri zinaendaga wapi? Kuna mkurugenzi hapa wa halmashauri ya Kilosa. Mkurugenzi, njoo hapa. Haya, taja jina lako. Wewe mkurugenzi wa halmashauri ipi? Mimi naitwa Mwambambale Lucas Sajile, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kilosa. Kwa nini hiyo theater haijaisha? Mheshimiwa, bajeti yako ni kiasi gani kwa mwaka? Bajeti kwa mwaka inafika kwenye own source inafika bilioni 2.5. Uongo. 2.5. Umenielewa? Kuna fedha zinaletwa pale za development kutoka hazina. Nataka nijue budget yote, sio bilioni 2. Okay. Bwana nataka kunidanganya hapa. Nazungumzia own source mheshimiwa. Nataka zote zinazokuja kwenye bajeti ya wizara yako, kwenye halmashauri yako. Ni bilioni ngapi? Jumla ni bilioni 54. Sasa bilioni 54. Kwa nini hujatenga fedha za kutengeneza theater na shughuli zingine? Unazipeleka wapi bilioni 54? Mheshimiwa Rais, hizo fedha ambazo tunapata sipo kwenye allocation. Kwa mfano, allocation anatanga nani? Si ni wewe mkurugenzi na madiwani wako? Kwani mnapangiwa kutoka hazina allocation? Hapa ni sisi tunapanga. Sasa kwa nini mkupanga kuhusu theater na watu wanaotibiwa pale? Ninyi hiyo sio issue muhimu? Ni muhimu mheshimiwa. Watalipaje kodi watu ambao hawana uzima? Kwenye mheshimiwa, mmetenga kiasi gani? Niambie, usiniuzi sasa hivi nikakumalizia wewe. Sawa mheshimiwa. Umetenga kiasi gani? Tumetenga milioni 200 ambazo tunazitumia kujenga kituo cha afya cha Mvumi, lakini pia tumetenga milioni 400 tunajenga kituo cha afya cha Malolo. Lakini pia tumetenga milioni 200 tunamalizia ujenzi wa kituo cha afya cha Mikumi. Mbona hivi vituo vya afya tulitoa hela? Hivi mkuu, fedha zilitolewa milioni 400 hadi milioni 500 kutoka TAMISEMI. Sasa hizo zenu za budget zilijenga wapi? Hatukupata kwa ajili ya kituo cha afya cha Malolo. Hicho mbona vile vituo viwili umevitaja wakati kuna hela hazikutoka wala kwenu? Pale Mikumi mheshimiwa Rais tunafanya expansion. Sasa nisikilize. Ndio. Ile theater kakaeni na wakurugenzi wako. Ndio. Ukaitengeneze. Sawa mheshimiwa. Na nikija nitapanga siku yoyote kuja Kilosa. Ole wako ni ikuta haijatengenezwa. Tutatengeneza mkuu. Nyumba moja shilingi milioni 20 mmekosa za kwenda kutengeneza hapo, kina mama wanahangaika. Watu wetu mkoje? Tutatengeneza mheshimiwa. Una bilioni 50 na kitu umeshindwa kutengeneza kituo cha afya. Tutatengeneza mheshimiwa. Cha X-ray kwa ajili ya watu hawa. Tutatengeneza mheshimiwa. Tena Morogoro, mkuu wa mkoa, Morogoro palikuwa pameoza sana. Wakurugenzi wao karibu wote, Malinyi, wapi, wote walikuwa wameoza. Including mkuu wao wa mkoa. Na kushukuru wewe umebadilisha. Nimeona juzi hata wananchi wanachangia milioni 150. Kawapongeze wale wananchi. Na umeanza kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali. Wasimamie hawa. Lasi kasimamie hawa. Hizi fedha ni za serikali. Nataka zikalete impact kwa wananchi wa maisha ya chini. Sawa mheshimiwa. Nije baada ya muda gani? Theater itakuwa imemalizika. Miezi miwili ijayo mheshimiwa tutakuwa miezi miwili. Inakuja ndio. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 16. 16. Yeah. Jumlisha 30 jumlisha 30. Yeah. Ole wako nisizikute zimekamilika. RC baada ya miezi miwili uende ukaifungue ile jengo la theater. Nashukuru. Kawaambie madiwani wako. Mnakaa mnabishana tu, mara mnabishana makao makuu, mara nini? Watani zangu wa Morogoro mkoje? Njoo hapa mzee, wamekuibia wanani? Aya, mpe maiki huyo mzee aliyoibiwa hela za sekondari. Hamna tatizo, huna tatizo. Wala usipige magoti. Baba, tena tumevaa koti linalingana na mimi. Baba Magubike, tuna shida. Tumeibiwa hela zetu, tumechanga kwa ajili ya maabara. Tumechangishwa leo, tumejenga shule yetu ya sekondari. Wamechukua wameenda kujenga, anasema maabara.
Hela tulizochangia hazijulikani ziliko. Wananchi wetu wananyanyasika, wanahangaika, wananyanyaswa tena, wanataka tena wachangie. Baba, sisi Magubike tunakufa, wanatuua. Hao watumishi wako wanatuua. Mimi nitakufa. Unaitwa mzee nani? Mimi naitwa Benedict Mwagwimile. Mwagwimile. Magubike iko wilaya gani? Iko wilaya ya Kilosa. Mkuu wa wilaya ya Kilosa huko wapi? Wanatuua. Sasa mkuu wa wilaya anaitwa nani? Adam. Yeye alipoona ninakuja hapa akaugua. Kilosa. Ana miaka 61, si ndio? Wa Kilombero ndio ana miaka 61. Huyo wa Kilosa ana miaka mingapi? Sasa RC kashughulikie hizi fedha za hawa watu. Muende na RPC mkakague hao waliokula hela za Magubike. Na huyo mzee mumlinde, asisumbuliwe chochote. Mzee safi kweli, nahitaji wazee wazalendo kama wewe. Njoo tupige picha pamoja hapa. Njoo hapa mzee, tupige picha pamoja tu. Haya mzee, njoo hapa tupige picha. Njoo baba, njoo. Huna baba, simama hapa. Njoo na wewe mkuu wa mkoa. Tumweke huyu mzee mzalendo, simama huko. Karesi Mwagwimile. Naishi Magubike. Wanatudhulumu, wanatuua, tumechangia shilingi 20 kila nyumba. Matokeo yake sasa hivi wananchi tena wanachangishwa tena shilingi 5,500. Tukiuliza wanasema kwamba ni wewe ndio mpinzani. Wananiambia mimi ni mpinzani. Wewe sio mpinzani. Wananiambia hivyo hata hiyo ni kwa ajili ya hospitali. Kwa ajili ya maabara ya sekondari. Basi na mimi mzee, wewe kwa uzalendo wako ninawaongezea milioni 5 ili mpunguze hayo mamichango chango. Amina. Lakini wanatuua. Hii hapa shilingi milioni 5. Hii hapa. OCD wa Kilombero yuko wapi? Njoo hapa. Kilosa. Na mkabidhi huyu mzee aipokee, alafu akukabidhi wewe. Hii hela isiliwe. Alafu mamichango wakaache kuwachangisha watu. Lakini wanatushitaki Mimi ninakwambia mzee, nimeshasema hakuna kuchangisha. Baba, wewe ni Mungu wangu. Nimeshatoa hii milioni 5 inatosha kuchangia wananchi. Kwa hiyo nimewachangia wananchi wote. Zingine zikatolewe na halmashauri na wale wanaoongoza kule. Mzee, nenda ukapumzike, kafanye kazi, kachapeni kazi, mkalime ili tuwe na vyakula vya kutosha. Najua hili nililosema nitasakama sana. Hakuna wa kukusakama mzee. Kuna mkuu wa mkoa hapa. Haya, ukakosa nauli. Nauli ni shilingi ngapi? Paka shilingi ngapi? Haya, mimi nakupa hii hapa 40,000. Akikusumbua mtu yeyote nenda kwa mkuu wa mkoa. Mpe na namba yako ya simu. Jamani, asanteni, Mungu awabariki sana. Waziri, badilika. Katibu mkuu, badilika. Sitaki haya maujinga. Chief Executive. Haya, Mungu awabariki.